Wakaazi wa maeneo ya Ziwa la Ng'ombe na Mkomani kiujumla katika eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa wameweza kujumuika pamoja na washikadau mbalimbali wa kijamii kuweza kujadili mikakati madhubuti ya kuweza kukabiliana na changamoto ya mafuriko ambayo imekuwa ikijirudia kila msimu wa mvua inaponyesha. Kongamano hilo ambalo limeweza kulenga kutafuta suluhu ya kudumu ili kuweza kupunguza athari zinazowakumba wakaazi kila mwaka. Kwa mujibu wa wakaazi wa maeneo haya, moja ya sababu kuu ambayo inachangia mafuriko hayo ni mipangilio duni ya ujenzi wa nyumba, hususan ujenzi unaofanyika katika mikondo ya maji na maeneo yaliyotengwa kwa mifereji ya kupitisha maji ya mvua. Hali hii pia imetajwa kwamba ni tatizo sugu hilo ambalo linaweza kusababisha hasara kubwa ikiwemo uharibifu wa makazi, mali pamoja na kuhatarisha maisha yao. Wakati huo huo, imefahamika kwamba mafuriko huweza kuchangia pakubwa kuibuka kwa mlipuko wa magonjwa kama vile kipindupindu na malaria ambayo hutokana na maji yaliyotuama. Aidha, watu wanaoishi na ulemavu pia wamebainika kuathirika pakubwa zaidi wakati wa mafuriko kutokana na changamoto ya kuweza kufikia huduma muhimu kama vile hospitali, shule na mahitaji yao ya kila siku. Kwa upande wa uongozi na usimamizi, chifu wa lokesheni ya eneo la Maweni, kaunti ndogo ya Nyali, Bernard Omolo, ameweza kuchukua fursa kuweza kuwahimiza wakazi kuweza kuzingatia tahadhari zote zinazotolewa na idara ya hali ya hewa, ikiwemo washikadau kama vile Red Cross na serikali kuu ili kuweza kujikinga dhidi ya athari za mafuriko ambayo yanabainika kila uchao. Kupitia hatua hizi za wanajamii kuweza kushirikiana kwa pamoja, shirika la Dream Achievers Youth Organization wakaweza kupata mradi ujulikanao kama Daraja unaoshughulikia masuala kama haya yanayowakumba wananchi na kuumia kila siku. Labda unajiuliza Daraja ni nini? Daraja ni mpango jumuisha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kutoa tahadhari za mapema uliobuniwa na Resurgency kama mshirika mkuu. Mradi huu unafadhiliwa na ofisi ya mambo ya nje pamoja na Jumuiya ya Madola na maendeleo ya Uingereza maarufu kama FCDO kupitia mpango wa huduma za taarifa ya hali ya hewa na tabia nchi yani WISA, na unatekelezwa kwa ushirikiano na ofisi ya hali ya hewa ya Uingereza yani UK Met Office. Baada ya mradi huu kufanikiwa vyema katika jiji kuu la Nairobi, sasa unazinduliwa mara ya kwanza kupitia shirika kubwa la Kenya nzima linalojulikana kama Dream Achievers Youth Organization katika kaunti hii ya Mombasa. Hatua muhimu inayotia alama ya kuzisaidia jamii zinazokumbwa na balaa hii kila siku. Iposa kwa upande wao wawakilishi kutoka shirika la Dream Achievers Youth Organization yani DAYO, akiwemo msimamizi wa mradi anayehusika na masuala ya hali ya anga Linda Inimuli pamoja na mratibu wa programu Enos Opio, wamesema kwamba kupitia vikao vinavyokusanya maoni ya jamii kuhusu mbinu bora ya kuweza kukabiliana na mafuriko, wameongeza kuwa jamii inaonyesha utayari wa kuweza kushirikiana na mashirika pamoja na serikali katika kutekeleza usuluhisho, ikiwemo kuhamasisha ujenzi unaofuata sheria, usafi wa mazingira na matumizi sahihi ya taarifa za hali ya hewa kwa wakati. Kwa ujumla, wadau wote wanaoshiriki wanakubaliana kwamba ushirikiano kati ya jamii na serikali na pamoja na mashirika ya kijamii ndiyo nguzo muhimu pekee ya kuweza kupata suluhisho la kudumu la kuweza kutatua changamoto ya mafuriko katika eneo la Nyali na maeneo mengine yenye changamoto kama hizo. Mimi ni Terajab Juma.